السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب وأرسل إلينا أفضل الرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة. الصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، نمشكر من يزمه سبحانه وتعالى مبايا مفانيا تكوكتانا أبا tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika Jannatul Firdaus sisi wote na wazazi wetu na familia zetu. Mwanadamu, katika nature mwanadamu, ni mtu ambaye anapenda kuishi na watu. Na sasa zile family inatengenezwa, kwanza ni bibi na bwana wanafungiwa nikah, wanaanza kuishi pamoja. Kwa hiyo nyumba ni watu wawili. Baada ya muda mtoto anazaliwa. Yule mtoto akizaliwa hapo, wale watu wanazoeana sana ni wazazi wake. Hata grandmother akikuja mara kwanza, ama anko yake ama anti yake, huu mtoto akubali mtu yeyote, nakimbia tu kwa wazazi wake. Pole pole anaanza kujua grandmother, anajua apti yake, anajua there, anajua anti yake. Mtoto ana grow, anatoka from that family, anaenda shule. Akienda shule, ile scope ya watu ambaye anajua inazidi kuongezeka. Akiwa primary takutana na watu, class moja, ataenda secondary school. The more anaendelea kuwa, the more scope yake ya kujuana na watu ndio inakuwa zaidi. Na zaidi akiingia kufanya kazi, anakutana na workmates wapya, environment tofauti na ile ambaye alitoka. Kwa hivyo kwa nature sisi wanadamu, any environment ambayo tunajikuta ndani, lazima tuwe na marafiki. Lazima mtu atengeneze marafiki. Kama ni kwa shule, ikiwa umepeleka mtoto wako nursery school. Siku hizi sisi wakati yetu ilikuwa inaitwa nursery. Siku hizi nasikia iko sijui KG1, KG2. Yaani mtoto miaka 4 nursery, sisi tulikuwa tunasoma 1 year, mtoto sasa anasoma 4 years. UKG1, KG2, KG3, alafu sijui nini. Mtoto wako kimpeleka hapo, the first day ameingia kwa hiyo class, haongeleshi watu. Lakini after 1 week ukienda kumchukua shule, sasa zile anabeba bagi yake. Moha, kwaheri Abdullahi. Ashapata marafiki wawili watatu. Maulama wanasema mzazi paka at the age of 7 ndo anaweza kumold huyo mtoto wake, ima kwa khaira ama kwa shara. Ikipita age ya 7 kwenda juu, kama huku chini huku muangalia vizuri, wanasema huku juu ni very rare arudi kwa ile njia ambayo unataka. Maudhu ambayo nimeambiwa nizungumzie ni kuhusu friendship na urafiki. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadith ambaye ndio nafikiri ile posta walitengeneza, Mtume anasema almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Yani each one of you atakuwa kwa dini na mienendo ya rafiki yake. Kisha Mtume akasema falyanzur ahadukum man yukhalil, kila mmoja wenu
aangalie yule rafiki ambaye anataka kumchukua as a close friend. Kwa sababu tukikuja kuangalia rafiki yako, your closest friend, anachukua most of your time hata kuliko your family member. Rafiki yako yule ambaye mko naye, ile time una spend naye, it's more than ile time tuna spend na wazazi wetu, na ndugu zetu na dada zetu. Ni kweli ama uongo? Si ni kweli? Most of our times tuko na marafiki zetu. Ni time kidogo sana tuna spend na wazazi wetu. Kwa hivyo you have to be very careful. Hii time ambayo una spend na huu rafiki yako, ni mtu anakupeleka katika khair au ni mtu anakupeleka katika shar? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an amezungumzia types ya marafiki. Katika aya moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa yawma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalilan لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Siku ya kiyama mtu atakuwa na regret, ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila. Ana regret lakini hakuna time ya ya correction. Anasema afadhali singemchukua fulani as my closest friend. Kwa sababu gani? Laqad adallani 'ani dhikri ba'da idjani. Mambo ya dini ya Mwenyezi Mungu na nini ilipokuwa inakuja ikiadhiniwa, anakuambia ah, kwa game ya Man U na Arsenal inaanza 6:30. Maghrib ni 6:45. Wacha tuende tuone 15 minutes alafu tutarudi. Unaenda unaingia hapo hivi, ukitoka 90 minutes imeisha. Maghrib imekupita, Isha imekupita. Kwa hivyo siku ya kiyama, kama vile your friend hapa katika dunia anakuathiri, ujue hiyo effect yake inaendelea mpaka siku ya kiyama. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema al-akhillaa yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Siku ya kiyama marafiki ndio watakuwa maadui wakubwa, illa al-muttaqin, isipokuwa group of friends ambayo walikuwa wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani. Kwa hivyo kutokana na hii aya inaonyesha the friend ambaye una suppose kuwa your close mate ni mtu ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mostly vijana ndo hiyo period kidogo ya miaka maybe from 13, 14 kwenda juu mpaka 25, ndo either vijana wengi wanapotea ama wanakuwa wazuri because of the friend ambaye utapatana naye. That's why Mtume alayhi salatu wassalam anasema inna Allah la ya'jabu ala shabbi laysat lahu sabwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastaajabika kwa a young boy ambaye hana sabwa. Sabwa maana yake ni almuyul ila shahawat. Huyu kijana is a young boy, energetic, akona nguvu, lakini yuko tu kwa ibada yake, kwa birrul walidain, anasaidia watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastaajabika na kijana kama huyu ambaye at this age roho yake haifikiri kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni period au ni era ya maisha ambaye mwanadamu shahwa, mtihani, nini inakuja at that period. Kwa hivyo yule kijana ambaye atajihifadhi katika hii period yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele naye atamfanyia mambo yake rahisi. Katika surat al-Kahfi kuna story nne zimetajwa ndani ya surat al-Kahfi.
Na hizi story nne maulama wanasema ndio gurudumu ya maisha. Gari mingi zinaenda na wheels ngapi? 4. Moja ikitoka si gari na inapata ajali ama mbili ama tatu. Hivyo hivyo hizi kisa nne ambazo zimetajwa katika surat al-Kahfi, maulama wanasema ndio gurudumu ya maisha. Kisa ya kwanza ni ashabul kahf. Mwenyezi Mungu anasema innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Walikuwa ni vijana wadogo na walimuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hiyo ujana wao, time yao waliitumia kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo gurudumu ya kwanza ni iman. Hakuna community kama watu watashikana watake kufanya kitu yoyote except there is something inaoleta wote pamoja. Katika Uislamu sisi ni imani yetu, hiyo ndo gurudumu ya kwanza. Kisa ya pili ni kisa ya sahibul jannatain, wala alikuwa na janna mbili, bustani. Mwenyezi Mungu ametaja sifa yake. In short, hii kisa inazungumzia mali. Community haiwezi kuenda mbele kama hakuna mali. Lazima kuwe na nini? Na mali. Msikiti sinahitaji mali kutengenezwa. Hizi nyumba tunaishi, hizi nguo tunavaa, si mali inahitajika? Kwa hivyo any community lazima kupatikane na nini? Mali. The third wheel ama gurudumu number 3 ni kisa ya Musa na Khidr. Na hii ni kisa ya knowledge, ilmu. Musa alayhi salam aliulizwa swali, nani yako na knowledge zaidi kukuliko wewe Musa? Na Musa alayhi salam alijibu hiyo swali, lao mimi na wewe tungekuwa kwa situation yake tungejibu vile yeye alijibu, because yeye ndo alikuwa nabii that time. Hakuna mtu mwingine anapata wahi isipokuwa yeye. Akasema hakuna mtu akona na knowledge kuniliko mimi Musa alayhi salam. That's why Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda mahali fulani, majma al-Bahrain, takuta abdan min ibadina ataynahu rahmatan min indina muallamnahu min ladunna ilma. Akona elimu zaidi kukuliko. Na Musa hakuonyesha kiber, yeye ni nabii anapata wahi, hivyo hivyo aliamua kwenda kufanya nini? Kutafuta ilmu. Kwa hivyo gurudumu ya namba 3, any community lazima watu wajitahidi kwa upande wa ilmu. Gurudumu ya mwisho ni kisa ya Dhulqarnain. Wayasalunaka an Dhulqarnain qul saatlu alaykum minhu dhikra. Na hii kisa inazungumzia uongozi. Any community lazima kupatikane leadership. Without leadership hakuna community hapo. Leo hii nchi ya Kenya kumekuwa hakuna president, hakuna leadership structure, watu wangeishi na amani? Si kila mtu angekuwa anavurugana tu, kila mtu anafanya vile anataka, hakuna planning. Mtu angekuja aseme hii msikiti ni floor mbili, wacha niongeze floor nyingine 10 ya biashara yangu, singewezekana hivyo, watu wangevurugana. Lakini because kuna leadership, watu wanafuata nini? Sheria ya huyo kiongozi. Nimetaja hizi vitu nne, lakini point yangu inarudi kwa ile kisa ya kwanza ya vijana, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomaliza hii kisa ya hao vijana, alielekeza kwa Mtume alayhi salatu wassalam aya moja, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinatal hayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Tume alayhi salatu wassalam baada ya hii kisa hao vijana vile ile mtihani walipitia kwa sababu ya imani yao, Mwenyezi Mungu akampatia message Mtume alayhi salatu wassalam.
واصبر نفسك. كل كتو katika hii dunia inahitaji subra. Hakuna kitu inaweza kuendelea bila subra. Ukiamua kusoma lazima usubiri. Class unaambiwa ni time fulani mpaka time fulani. Degree ni these years. Ukitaka diploma, kila kitu iko na wakati wake. Na lazima usubiri umalize wakati ndio upate ile kitu unataka. Hivo hivo katika maisha, there is nothing ambayo haihitaji patient. Tume alayhi salatu wa salamu ya zimu wa namambia, wasbir nafsaka maaladhina yaduona rabbahum bilagadati walashi. Asubuhi na jioni wako wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al-hayati ad-dunya. There is a group of people ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mchana na jioni, and there is another group of people ambao wako na mali, wako na cheo, wako na nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume alayhi salatu wasallam, hii macho yako usiwachane na hao ukaruka kufuata nani? Watu ambao wako na mali, wako na cheo na nini. Kwa hivyo wewe kama kijana wa Kiislamu, wale marafiki unachagua lazima ni watu wawe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, qala qailun minhum inni kana li qarin. Nasema mmoja wao nilikuwa na qarin. Qarin ni a very close friend. Kisha atajaribu kumtafuta, hata muona katika janna, hata muona katika jahannam. Qala hal antum muttali'un fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Amemuona friend yake qarin yuko chini ya jahannam, atasema tallahi kitta la turdin, ilikuwa ni kidogo tu pia mimi univute niingie na wewe wapi? Jahannam. Walaula ni'matu rabbi lakuntu min almuhdarin, law si ni'ma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yangu, pia mimi ningekuwa na wewe miongoni mwa watu ambao tumeingia jahannam. Kwa hivyo marafiki ambao tunachagua, let's make sure ni watu ambao wanatukaribisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wasalam anapiga mfano ya a good friend and a bad friend. Anasema mathalu al-jalis as-salih wal-jalis as-su' kamathali hamil al-miski wa nafikh al-kir. In a very simple example lakini direct to the point, Tume alayhi salatu wasalam anasema an example of a good friend and a bad friend ni mfano wa an example of a hamil al-misk. Misk unajua marashi, mtu ambaye ako na duka ya marashi, anauza marashi. Wa nafikh al-kir, nafikh al-kir ni watu wanaitwa blacksmith. Unajua blacksmith, watu wa kuchomelea jua kali. Tume alayhi salatu wasalam anasema huyu hamil al-misk ukienda kwa duka yake, ima atakwambia hey bro, iko marashi mpya leo imetoka kwa market, hebu jaribu, akupigia kidogo hivi. Ama utapata harufu mzuri kwa hiyo duka yake, ama utanunua marashi from him. Kwa hivyo all the situation, either usinunue ama ununue, bado utatoka hapo lakini harufu yako ni nini? Ni mzuri. Wanafikh al-kir, ikiwa rafiki yako ni blacksmith, ukienda kumtembelea, ima sasa zile anachomelea hizo ma sparks sparks zinaruka hivi zitachoma nguo yako, ama ukitoka hapo hivi utatoka na harufu mbaya. Kwa hivyo rafiki yako anakuathiri hapa duniani na kesho akhera. Sheikh amefika, nitamalizia kwa baadhi ya
vitu sita ama saba. Sasa zile unataka kuchagua friend, a good friend, there are things ambayo unafaa kuangalia kwa huyu rafiki yako. Kitu ya kwanza ni dini ya huyu mtu. Dini yake iko vipi? Ni mtu anaswali? Ni mtu ana respect wazazi wake? Ni mtu haji, si mtu wa kukula miraa ama kuvuta sigara? Tume alayhi salatu wasalam anasema la tusahib illa mu'minan, usichague rafiki except ni mtu mu'min. Wala yaakul ta'amak illa taqi, wala chakula yako isikuliwe na mtu ambaye isipokuwa ni mtu anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ile chakula ukimpatia kikula, pengine ataenda atamka qiyamu layl, atazidisha sala, atasoma Qur'an, unapata thawabu. Lakini ukipatia mtu chakula ambaye anaenda kumuasi Mwenyezi Mungu, hiyo maasi anafanya pia huko wewe ni kama umemsaidia. Kwa hivyo kitu ya kwanza, angalia dini ya huyu rafiki yako. Mtu ambaye unataka kuchagua as a friend, lazima awe ni mtu ambaye dini yake anaifuata vile Mtume alayhi salatu wasalam anaamrisha. Kitu ya pili, your friend lazima uchague a smart person, mtu ambaye ako na akili. Usiende kutafuta rafiki ambaye ni falafala ama mjinga mjinga, kwa sababu atakupoteza yeye mwenyewe, hawezi kujisaidia wala hawezi kukusaidia. Wanasema afadhali ukuwe na adui ambaye is smart kuliko kuwa na rafiki ambaye ni mjinga. Sawa? Vijana mbona mnacheka? Kwa hivyo rafiki yako tafuta someone smart, ambaye hata kama ni shule ama ni madrasa ama ni wapi, anaweza kukusaidia kufanya muraja. Kama ni hesabu imekuwa ngumu kwako, anakusaidia. Kama ni anything katika shule unahitaji, university, anaweza, he is smart, anaweza kukusaidia. Kwa hivyo rafiki ya, kitu ya pili katika rafiki ni mtu ambaye ako na nini? Ako na akili. Kitu ya tatu, sifa ya tatu kwa rafiki, kuna kitu inaitwa al-insaf. Al-insaf, mshukuru na semoja na Kisomali. Al-insaf yani ni mtu ambaye ni, he will be just, ni mwadilifu. Ni rafiki yako, lakini ukikosea atakwambia bro, hii kitu umefanya hapa it's not right. Daad. Hapana, hata kama sijui Kisomali. Yes, daad. Al-insaf ni rafiki ambaye sifa ako naye, ukifanya kitu makosa anakuambia hii ni makosa, na ukifanya kitu mzuri anakuambia jazakallahu khairan, hii kitu umefanya ni mzuri. Kuna baadhi ya marafiki akiona umefanya blanda anazuia, akiona unakosea unafanya nini haongei. Huyu si rafiki. Your real friend ni yule ambaye akikuona katika mushkila anafanya nini? Anakusaidia. Number 4, ar-raghba. Assalamu alaykum. Assalamu. Number 4, yule mtu ambaye unataka akuwe rafiki yako, lazima pia yeye atake kuwe rafiki yako. Kuna baadhi ya watu wanasema mimi nataka kuwa rafiki na Hassan, lakini naye Hassan hata hana shughuli na wewe, ana haja na wewe, lakini wewe bado unajingangania tu huko, unamtafuta, unaenda kwake, unaenda wasi salamu nini, wapi, umuoni, hana haja na wewe. Usipoteze time yako, tafuta rafiki ambaye pia yeye anataka kuwa rafiki yako. Sifa ya tano kwa rafiki, husnul khuluq. Lazima awe ni mtu ambaye ako na tabia nzuri. Kwa hivyo inshallah tutasimamia hapo. Sifa saba. Hiyo tamalizia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vijana wetu na watoto wetu aongoze katika njia ya haki, wale ambao wako na upungufu wa kufahamu mambo ya shule Mwenyezi Mungu awapatie akili kubwa na uwerevu zaidi, wale ambao wamepotea na wasikie wazazi wao Mwenyezi Mungu awarudishe kwa njia ambayo ni ya haki, wale ambao wanatamani khair Mwenyezi Mungu awatimizie nia yao, kama kuna wagonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie afya, kama kuna madeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waondolee, na sisi wote atuingize janna bighair hisab wal adhab. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.